kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Leo nitakuwa na King Kiba. Wengi tunamjua kama Ali Kiba, lakini fans wake wanapenda kumuita Kim Kiba. Leo atatuambia kwa nini yeye ni King Kiba. Why King? I mean, sio mwanamuziki tu. Okay, please say hello to the one and only Ali Kiba. Hello, how are you? Hey. I must say you're looking so hot. Wow, you're looking really good. Yeah, you're looking so good. Mambo. Safi, mambo vipi? Finally. Safi. Again. Yes. Wow. Ebu kabla hujakaa kwanza niambie style yako. Nimeipenda. I love your jacket. I love your top inside. I love your everything. I mean, it's great. I love everything. Why King Kiba? Why King? Ndio unapojua why King? Yeah. Kwa nini mfalme Ali Kiba? Watu wameanza kuniita hivyo. Na ni kwa sababu unajua wakati nilikuwa nikukimia kipindi kile. Nikachukulia hiyo ni kwamba kwa mwito wa fans walikuwa wakianza ku complain hali vipi, unataka wewe tunakujua sisi tunapenda muziki wako na nini, unajua hivyo vitu. Tumekumisi na nini. Basi sawa. Nikapata title ya the Return of the King katika ilikuwa show ya Tigo nadhani kipindi kile Dar es Salaam. Yeah, I remember. Yeah, so from there mpaka leo kaanza kuniita hivyo. I love that title. Now, bro Ali Kiba, mimi naona kama unakuwa overrated. Halafu inakugharimu au haikugharimu? Kwa mtu asielewa, kaka Ali Kiba, mimi naona kama unakuwa unasifiwa sana au unajisifia sana, could be, au unapandishwa sana cheo. Je, inakugharimu au haikugharimu? Nimekuwa kwa muda mrefu katika muziki na mchango mkubwa katika Bongo Flava. Unaelewa? Yaani huwezi kuwa unasema eti kwamba mimi nasifiwa na au wananipandisha bure tu. That means kwamba talent sina ama sina chochote. Yaani nipo tu. Nisingekuwa mpaka leo. Absolutely. Na sio kusema tu kwamba je inakugharimu? Sikiliza, nijibu lote hiyo. Na sio kusema kwamba eti mimi najikweza labda unafanyaje. Watu wengine bullshit. Watu hataki. Absolutely. Now we know what Bongo Flava is. Of course. Watu wasinge hata nitamani. True. Unaimbaje nyimbo watu wakubali? True. Mimi nimefikia mpaka hatua kupepesha bendera ya Tanzania jamani, sio kwa sababu eti watu wana nini. Basi hata msinisifie leo. Nisha sifiwa. Au vipi? Yeah. Na mimi sihitaji sifa. Simenelewa? Watu wanaenjoy na kazi yangu. Ulishakaa kusikia mimi nakaa najisifia, nafanya nini? Hapana. Na watu mimi sidhani kama watu wananisifia wala nini. Watu wanaongea jinsi wanavyojisikia juu yangu. Unakuwa unachukulia vipi is negative comments on social media? Kwa sababu sasa hivi social media ina kwa masta kama nyinyi is part of your life. It's like inaweza ikakumake au kubreak easily. So how do you unazichukuliaje hizi negative comment ambazo unaamka asubuhi kitu ambacho huja expect from nowhere tu mtu anakudiss? Kiukweli mimi sisomagi comment. Nataka watu wajue hivyo. Sisomagi comments. Labda kuna mtu wangu ambaye anapitia zile anasema hali ni muhimu, lazima uone. Ali watu wanataka hivi na hivi, lazima uone. Kuna watu ambao unajua katika hii nini, mimi sio mimi ndo nashirika na Instagram au social media zangu. Umeelewa? Oh. Kitu ambacho naweza kufanya mimi peke yangu ni Snapchat. Hiyo ni side B Ali Kiba, naweza kufanya, naweza kadishoot hivi na hivi basi. Lakini oh, so I have to go to Snapchat. Naweza kuongea mimi na wewe. Of course, we can talk on Snapchat. You talk to your fans? Yeah, of course I do. Oh, lakini sio tu kila mtu anafikiria labda mimi naweza nikawa nasoma comments na vitu vingine. Najua natukanwa sana. Lakini vile vile sio kwa sababu eti natukanwa sana naweza kufikiria ni labda mtu fulani amewatuma au vitu gani, unajua? No. Nimependa ulivyoongea kuhusu Twitter, I mean Instagram, kwamba haufuati husomi comments zako kwa sababu you have a lot of followers. Na followers wako wanaona kwamba kuna vitu vingi sana wanatoaga kama ushauri ambao haufuatilii. Kwa hiyo hapa wanasema Ali Kiba asikilize fans wake, Ali Kiba ana madharau and things like that. What do you have to say about this? Of course umesema uingiagi Instagram. Yeah. Kweli, naingia Instagram naona lakini comment sisomi. Nimekuambia kuna mtu ambaye anapitia hivyo vitu. Ananiambia Ali you need to do this. Kwa nini upitie vitu vyako? Watu
Sinimakwambia mimi sidi na Instagram. Okay. Lakini naweza kuona Instagram yangu. But isn't it nice to check what your fans have to say about naona, nimekwambia. Oh, okay. Yaani namaanisha kwamba kuna mtu anataka anapitia. Ila mtu anayedeal na social media yangu yupo. Akiona comments fans wamesema hivi na analetea katika WhatsApp yangu. Ali, watu wamesema hivi na hivi na hivi, naambia andika hivi na hivi na hivi na hivi, vitu kama hivyo. Kwa sababu vitu ambavyo vinaongelewa mle ndani, mimi ni binadamu. Natukanwa sana. Si tumeelewana. Sio kwa sababu siwezi kudili nayo, naweza. Maybe siku nyingine kwa nimeamka vizuri. Maybe siku nyingine nimeamka vibaya. Ukamjibu, ukajiwa. Nikaandika Instagram, nikatukana. Sitaki kufanya vitu kama hivyo. Okay, haipendezi. Sisi ni vyo vya jamii. And then this is where people are complaining kwamba Alikiba ana management mbaya kwa sababu probably kwa sababu fans kuna saa wanaongeaga ukweli kusema la kweli, hata mimi kuna saa naweza nikaingia kidogo nikachungulia ukweli kama upi unahisi. Kuna saa naweza katika advice, of course una record nyimbo zako sio za kusikiliza chumbani. Nyimbo una record sio za kusikiza wewe na Mama Kiba, una record. Nataka pia nikuelekeze kitu. So sometimes fans might suggest something that might be. No, kabla hujaanza kujitetea Alikiba, watu wanahisi kwamba management Alikiba is a very talented guy. Very talented guy and you're loved. You have a very big, I mean your brand is quite big. Lakini watu wanahisi kwamba kitu kinachomwangusha Alikiba is his management. What you have to say about this? Unaweza kaa kwa sawa, unaweza kaa hako sawa. Sawa. Then I take it as a yes. Yep. Unajua kisa gani unaweza unakuwa unasema hivyo? Mimi binafsi. Yep. Nataka nikwambie na ujue thamani wangu. Good. Najua talent yangu. Great. Na ninapenda muziki na ninajua muziki unatakaje. Yes. Sawa? Yes. Siwezi kutoa nyimbo leo. Nikaja nikatoa nyimbo mwezi ujao. Nikaja nikatoa nyimbo mwezi ujao baada ya wiki fulani. Unless nitatoa zote kwa pamoja mbili hapo. Yes, I agree on that. Yes. Muziki ndio nataka hivyo. Muziki wangu unafanya vizuri siku zote watu wanausikiliza na bado wanaupenda hujaisha. Nikitoa mwingine nimeumaliza wa mwanzo. Hivi unanielewa? Muziki ni bidhaa yangu, mimi ni mfanyabiashara. Niki produce kitu kingine tofauti na kile cha mwanzo, kile kingine kinafanya vizuri nitakiua hiki cha mwanzo. Hiki kingine kinachofanya vizuri nikitoa kipya na uwe hiki cha mwanzo. Sijui umeelewa? Sifanyi hivyo. Lakini naomba nikwambie kitu, nataka watu waelewe. Tuko tofauti. Watu hawezi kwenda hivyo. Mimi muziki wangu I believe nafanya muziki mzuri. Hicho ni kitu ambacho naamini. I agree with you on that. Nafanya nyimbo inakaa kwa muda mrefu, nafanya nyimbo watu watasikiliza muda wote. Na wakati nafanya mimi nina nyimbo nyingi, sina sababu ya kukaa na nyimbo ndani, niziweke za nini? Watu watakaa kusikiliza nyimbo yako kama hakuna hit nyingine inaingia kwa sababu chart nyimbo sikuizi chart is every single day or maybe could be weekly. Na kama kuna chart ina maana nyimbo yako haiwezi kukaa kwenye chart for the next 6 months. Yeah, by the time nyimbo yako imeingia mwana imekaa kwenye chart. Tena miezi nani? Kutoa nyimbo haisababishi kuonekana kwamba eti management yako mbaya. I agree with you on kutoa that. Nyimbo every wa kila wakati. Kwanza sio ndo talent. Kwani sio kama unaonekana wewe ndo unajua. I agree with you on that. Sitaki kusema ni upumbavu, sitaki kusema ni ujinga, sitaki kufanya kitu gani, lakini najua thamani ya muziki wangu. Na nyimbo nyingi. Mimi na album mbili ziko ndani na kila nyimbo ina deserve kutoka. Umeelewa? Okay. Leza kwa kufanisha, unajua naposema hivyo namaanisha kwamba mimi muziki wangu ni mkubwa. Nakuelewa. Simaanishi kwamba muziki wangu unasikika dunia nzima au kila mtu anaupenda dunia nzima. Nakuelewa. Lakini muziki wangu unaheshimika vichwani vya watu, kwenye kichwa cha mtu. Yaani mtu atauimba, atatamani kusikia tena, atatamani kusikia tena. Kuna ile muziki ambayo unachezwa kila siku vile inapotea. Lakini wangu bado utakuwepo. Hicho ni kitu ambacho namshukuru Mungu kwa sababu nimeona hivyo before. Ila mimi hapa Alikiba, unajua ninavyoongea na wewe nafikiria tunatofautiana kitu gani? Hapa mimi naona changamoto kubwa ambayo Alikiba anayo is the fact that chochote unachokifanya watu wanakuwa wanakucompare. Tanzania population yetu sio ndogo. Tanzania ni kubwa kidogo kikompea na nchi nyingi sana za Afrika.
Tanzania tuna artist wakubwa sana kumpia na nchi nyingine za Afrika. Yani kimsimamisha mtu hapa nikimwambia niambie big star kutoka Zambia, mtu anaweza asijue. Big star kutoka Zimbabwe, mtu anaweza asijue. Big star kutoka Somalia, mtu anaweza asijue. Big star kutoka sijui Ethiopia, mtu anaweza asijue. Big star kutoka Tanzania, mtu anaweza kamishi sio mmoja wala sio wawili. You know what I mean? Kwa Tanzania tuna mastaa wawili ambao ni wakubwa, ni wadogo, very good looking, loved. You know what I mean? Hmm. Na ameweza kuimba na watu wakubwa duniani. Na hao mastaa wawili wana inspire the young generation. Wamekuja kipindi cha social media. And hao mastaa wawili wana divide fans wa Tanzania. Alikiba akifanya hivi, huyu mwingine anavutwa huko. Huyu mwingine akifanya hivi, mnaweza kukuta wewe haujikompei na mtu. Unaitha maybe yule the other yule mwingine kule ajikompei na mtu. Lakini kuongelea ukweli, fans wenu wanawacompare. And I can see this is the problem here. Kwamba kwani hujatoa nyimbo mbona fulani katoa? Kwani katoa huyu mbona katoa? How do you think watu wakiwa na kukompea kila siku na mtu? Okay. Unajua ndio maana maki hii could be another changamoto. Yeah, you know, hivyo vitu nakutana navyo, lakini ndio maana nilikuwa nasema kwamba mimi nataka tu watu wajue mimi sifanyi muziki mashindano. And nilisema before. Na sio kwa sababu nataka nishindane na watu ndio niweze kufanikiwa, hapana. Sifanyi hivyo. Mimi na enjoy muziki wangu. Hakuna mtu anakaa ananishauri sijui nyimbo hiyo mbaya, sijui imba hivi sasa hivi au kuna mtu anakuja, hakuna. Sijai. Management yako? Management yangu. Hamkai chini mkaona this is good, this is not good. No, tuna decide nyimbo gani ya kutoa na vitu vingine. Mimi ndo na talent. Sure. Menelewa. Na shukuru kwamba kitu ambacho nafanya, naweza kuimba nyimbo lakini watu wakapenda. That's true. Menelewa. Hicho ni kitu ambacho nawashukuru sana. Lakini hata wewe unajua kwamba watu wanakukompea kwa kila unachokifanya. Either unajua vitu vingi watu wanakukompea lakini before hao wanaonikompea sio wafuasi wangu. Mimi nishafanyaga vitu vingi. Mimi nishafanya vitu vingi sana lakini kipindi mimi nafanya hivyo vitu social media haikuwa active kabisa. Nimekuwa same nyingi ambazo watu wanajua. Kwa hivyo spendi ionekane kwamba eti mimi na watu kitu ambacho nafanya sijui wananikompea mtu fulani. Mimi nishafanyaga zamani tu. Lakini hata ufanye nini Alikiba, ukweli ni kwamba hata nikisema sitaki kuongea, naongea na Alikiba, really sitaki kumuongelea Diamond, which I don't want to do so. Really I don't want to. But nitakimbia ukweli kwa sababu ukweli ni kwamba wewe na Diamond you're a big star in Tanzania. Tunawapenda sana na wa vijana wadogo wanaokuwa ukimwambia nataka kuwa Alikiba Diamond, Alikiba Diamond, you are the big kid in town, you know what I mean? Na nyinyi wawili ndo mnao divide fans. Yani I can imagine kwamba Alikiba akiingia na Diamond akaingia mkapiga collab moja, pow, unaelewa? You are two huge big artists na nyinyi ndo mnai divide, mnatu divide sisi. I mean I'm not sio kusema kwamba tuna divide watu. Mimi kwanza kabisa siwezi kukaa nikamconvince mtu eti asimpende labda Diamond. Maana au asipende wasanii wengine. Hapana, kila mtu anavutiwa na kile kitu ambacho anapenda. Wewe umesema tunagawa mashabiki. Huwezi kumlazimisha mtu kitu ambacho anapenda. Hebu Alikiba ngoja tuende kwenye. Mimi binafsi nina mahaba na team about, let's say, Liverpool kwa mfano. Yes. And then, kona timi yangu inafungwa sana. Sasa we mpenzi wa Manchester, timi yako inafanya vizuri. Unaanza kuniconvince mimi. Naanzaje? Mimi na follow moyo wangu unapotaka. Umeelewa? Kwa kila kitu kinakwenda na kubadilika. Hatuwagawi mashabiki. Sidhani kama tunawagawa mashabiki. Mashabiki always wanakuwaga hivyo yani. Wanajigawa wenyewe. Kwanza na imani kwamba wanaenjoy. Mbona wana enjoy vile kuna unajua mpaka wengine wanajuana kwenye mitandao. Hawajui kukutana lakini wanajuana kwenye mitandao. Umeona? Yaani wanakuwa wanaongea, wana tupia na vijembe. Sometimes nadhani wanakuwa wamebweka. Kwa kubweka kwao wanakaa wanaanza so you read sometimes unasomaga hivyo vitu. Of course natumiwa, sasa nilikwambia kwamba natumiwa. Na vile vile kuna watu ambao wanakutaga nao. Unajua mimi na hii program ya kukutana na fans wangu I like it. Yeah, na program kukutana na fans wangu jamani, na tutakuwa somewhere
wanakuja wananiona tunapiga picha tunakula tunapata chakula kwa pamoja na nini hivyo yani yote yule unaruhusiwa kuja. Unaona, kwa hivyo yani unapokuwa unaniambia mimi nayapata face to face malalamiko yao na nafanyia kazi. Bwana, kuna watu fulani walikuwa wanaongea hivi, walikuwa wanataka hivi. Okay, lakini sasa siwezi kufanya kila jambo la mtu anataka. Nakumbuka kwamba kuna mtu anaweza kukupa ushauri ukawa unafaa na usiofaa. Yeah, absolutely. You know? Na kuna wengine wanajua muziki, wengine hawajui muziki. Mimi nataka wajue mimi niko tofauti. Tofauti kimuonekano, sura, jina, kila kitu. Na kuna mpaka sauti. Totally, I agree with you. Yani. Kwa yani mimi niko tofauti. The way na mfanya mziki wangu, nataka watu wa upokee kama wanavyopenda na waweze kunielewa kitu gani mimi nafanya. Unaelewa? I know what I'm doing. Okay. Hivi vitu vya ku-exaggerate vitu yani mambo kidogo sijui imekuwa hivi. Kuna vitu vingine you know, sio kweli. Okay. Wasifikirie tu kwamba eti mimi kutokufanya labda labda kutoa nyimbo wala kama management yangu na nzuri, hapana. Then me include vitu vingi sana. Okay. Kazi unaifanyia kazi. Kuna new kiba. Yeah. Umeelewa eh? Yeah. Yeah. Kuna vitu nitafanya ambavyo naelewa kama fans wanapenda sana. I mean, tunakupenda. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment.